Sahivi sisi kama wabunge kila wakati tukisafiri kwa nchi za kigeni tunaambiwa lazima tubadilishe sheria yetu ya Kenya. Na sababu ile ambayo tunaambiwa tubadilishe sheria ni kuleta ufisadi kwa nchi yetu na ardhi yetu hapa ya Kenya. Mimi nataka kuwajulisha sisi kama Waislamu lazima tushikilie dini yetu na mila yetu. Wazazi wa Kiislamu wako tayari kulipa pesa mingi kupeleka watoto yao shule. Lakini hawako tayari kulipa pesa kupeleka watoto yao madrasa. Mimi tangu nikuwe mjumbe siku zote nimeulizwa pesa ya shule. Hata siku moja hakuna mzazi alikuja kuniambia anadaiwa madrasa nimsaidie kulipa madrasa. Na tusipoweza kutengeneza wakafu kama hii hatuwezi kuendelesha maisha ya walimu wetu wa dini. Mnajua, nitawafahamisha kitu kidogo. Kwa ajili ya ile fitna iko dunia hii, karne ya kaumu Lut inarudi tena kwa dunia. Na wakati wa Dajjal unakaribia. Unajua, sa ile waziri ama governor anaenda function mahali, si lazima watu watayarishe, waeke tent, waeke viti, waeke carpet. Hivo hivo, wakati Dajjal ako tayari kufika, lazima atarishiwe wakati yake kufika. Lazima hiyo mipango ikue hapo. Na hizi mipango ndo sasa zinaonekana duniani.